mimi nimegeuka, atakusikia na atakugeuza na atakufanya kiumbe kipya. Na kiumbe kipya kweli ni kiumbe kipya. Anakupatia akili mpya, anakupatia roho mpya. Matamanio yako atakuwa yale ya kitambo. Hautakuwa unatamani yale mambo ya kitambo. Mungu atakupatia akili mpya, roho mpya. Utaishi ukiwa mtu tofauti na ule alikuwa. Kwa sababu Mungu ni mwingi wa huruma. Mungu ni mwingi wa rehema. Na tuliokolewa kwa neema. Si eti kuna kitu ambacho tulifanya. Mungu alituokoa kwa neema. Neema ni kupata kitu ambacho wewe haukutajarajia. Hatukuokolewa kwa sababu tulikuwa wazuri. Hatukuokolewa kwa sababu tulikuwa tunaenda kanisani. Wengine wetu tulikuwa wabaya kuliko nyinyi wote. Lakini Mungu alituhurumia, akatupatia mwili mwingine, akatupatia akili nyingine, roho nyingine, tukaanza kubehave tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulimkubali. Tulikuja kwake tukamwambia, Mungu, mimi nimechoka na dhambi zangu zote. Nimechoka na maovu yangu. Nimechoka na kutembea huku na huku nikifanya mambo maovu. Na ninaomba Mungu unisamehe. Unisamehe na unigeuze na unifanye kiumbe kipya. Kwa sababu siku ipo ambao tutasimama kwenye siku ya kiyama. Na tutaki kuulizwa mbona ukukubali. Na tuanze kusema, oh, mimi nilikuwa shughuli fulani. Mungu ametupatia time saa hizi tuko uhai. Na dini, wacha nikuambie, dini haipeleki mtu popote. Hakuna mtu ashaikombolewa na dini. Dini haiokoi mtu yoyote. Hakuna dini ambayo inaokoa mtu. Whether uwe ni dini yoyote, uwe wewe ni atheist, uwe nani, hizo vitu zote hakuna kitu kinakupeleka mbinguni. Mbinguni unaenda tu kwa imani. Imani peke yake. Yesu Kristo hakuja kuleta dini yoyote. Yesu Kristo hakuja kusema ingieni kwa ile kanisa ama ile kanisa. Yesu Kristo hakuja kusema toeni sadaka pale ama kile pale. Alikuja kuleta imani kwake bure bila kutoa chochote. Ukisikia mtu anakulipisha ama anakuambia nipe hii ndio ni kuombea ubarikiwe, huyo ni tapeli. Huyo ajui nini anaongea, hata labda yeye mwenyewe hajaokoka. Kwa sababu vitu vya Mungu vilipeanwa bure. Bure ulipewa na bure peana. Na watu wanatoka sehemu kwenda sehemu nyingine, wakienda, wacha nende hapa nimtolee huyu pasta hizi pesa niombee, niende pale huyu pasta ndo anajua shida zangu. Ukifika pale na kutabiria kama mganga, naona kwenu, naona watu wa kwenu, naona huyu amekuroga. Huyu ana tofauti na mganga huyo. Lakini Yesu Kristo alishatupatia bure. Ni uponyaji alitupa bure. Ni ukombozi alitupa bure. Sisi ni sisi, tukubali tu. Tukubali tu. Na ukishakubali, basi atakupa uzima wa milele. Popote unaelekea, ndugu yangu, dada yangu, jua Yesu anakupenda. Na tuko katika siku za mwisho. Siku ambazo zilitabiriwa na mitume kwenye Biblia. Walisema siku zitakuwa ndo hizi. Angalia vile jinsi maisha yamekuwa. Angalia hata tusiende mbali, kutokea 2020 kumekuwa na mambo mengi sana yanafanyika. Watu wanaona ni kama mambo ya kawaida, lakini Mungu alishajua hizi vitu zitakuwa. Kwenye kitabu cha Mathayo 24 Yesu alisema kutakuwa magonjwa mabaya, kutakuwa na migurumo ya nchi, mitetemeko ya nchi, kutakuwa na waongo makanisani kila mahali, watu watachukiana, watu hawatapendana, kutakuwa na maovu mengi sana duniani Yesu atapokuwa anakaribia kuja. Na ndugu yangu, ulipewa huu kombozi bure. Haujalipishwa, hujaitishwa hata shilingi moja. Lakini huu ukombozi haukuja bure. Ulimkosti mtu uhai wake. Huu ukombozi haukuja bure. Wewe saizi unapewa bure. Hauitishwi chochote, unapewa ukombozi bure. Lakini wewe mwenyewe utaki kukubali. Wacha nikuambie, ipo siku utakumbuka haya maneno. Ipo siku utaketi chini utakumbuka haya maneno. Na Yesu Kristo hahitaji kutaka kujua umekuwa mzuri au vipi. Anataka kujua, je, umeniamini? Umejua wewe ni mwenye dhambi?
kweli au la? Umekubali wewe ni mwenye dhambi kweli au la? Yesu nimekubali, mimi ni mshirikina, mimi ni mdanganyifu, mimi ni malaya, mimi ni mwizi, mimi ni mkora, mimi ni mtapeli, mimi ni kila kitu. Mungu nimekubali. Na ukishakubali mwambie, haya Mungu, nimeamini ile habari njema ulinipa. Habari njema ambao ulinitolea mimi. Nimeisikia, nimeifahamu, nimeielewa hii habari njema ya kuwa ulikufa na ukazikwa na ukafufuka kwa sababu ya dhambi zangu. Na hiyo habari njema nimeitia kwenye moyo wangu. Nimeikubali na nimeitia kwenye moyo wangu. Na hivi sasa Mungu nakwambia, ili unishike mkono, unisaidie, unipe mawazo mapya, unipe roho mpya, na unifanye kiumbe kipya, kwa sababu hiyo tu pekee yake ndio inaweza kuokoa. Mimi sitakwambia eti kuokoka lazima usimame hapa, uinuke, uanguke. Hiyo yote ni sarakasi tu. Wacha nikuambie, kuokolewa ni kupitia kwa roho. Na no wonder unaona watu wana backslide kila siku, kwa sababu kubackslide ni wale watu hawajawahi elewa salvation ni nini. Kama uelewi kuokoka ni nini, utaishi ukianguka tu. Utaishi leo na unaokoka kesho huko, kwa sababu hujawahi elewa. Lakini ukishaelewa kuokoka ni nini, basi utakuwa kiumbe kipya, utakuwa tofauti sana. Utakuwa tofauti sana. Mungu anawapenda sana. Mungu anawapenda sana. Tafadhali tuweze kufunguka akili na tuache kuishi ni kama tuko na siku 100. Tuache kuishi ni kama tuko na masiku za maelfu. Hatuna wakati saizi. Mungu anakuja anytime. Anytime Yesu anakuja. Anakuja na asikupate vile vile ulivyo, akupate kama umegeuka. Wokovu ni wa bure jamani. Wokovu ni wa bure. Wacha nimuite rafiki yangu aje tu salimie kwa dakika kidogo.